Hello, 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 hello. Yeah, good morning. Yeah, ndo leo ni Friday, so leo naenda kuchukua mzigo. Sema leo acha ni record video, maybe nitakumbukia. Karibuni. Kaa ni mgeni mzee, karibu subscribe hapo hivi. Maeneo yetu, mtu wetu hapa, mzee like, comment hapo chini. Itakuwa appreciated. Yeah. Hello. Hello tena. Ndio sisi tumefika. Ndio nimefika almost wenga hapa west. Yeah, Gikomba ya LP. So leo nataka ku explain manta. Hello, hello, hello. Yeah, so leo video leo nilikuwa nataka kufanya about busy ya mtumba ni rahisi sana kuanza. You can start with unaweza anza hata na punch. Kwa sababu mimi nilianzanga na dhao. Unaweza anza hata na punch. Let's say mtush main thing tu ni kutafuta pahali pa kuuzia. Unaona? Leo niko za vingine sijui na kaji. Nangaa mwisho wa dunia. So mtumba bana, unaweza anza hata na punch. Let's acha na pay example. For instance, unaweza chukua punch yako 500 yako, unaingia tu soko. Mr. Zungusha. Yeah, depending na penye uko. So tuseme uko mali kama uko LD. Mimi uko LD naweza recommend msi unaenda ku unanyaka west, ama tuseme sio kwenye karibu na wewe. As for mimi nilianza na kunyaka na west ndio ilikuanga soko bigi huko LD. So tuseme kuna hiyo punch, unaenda kwa hao watu wa soko ama masoko wanafungonga mabel. So unamwambia tu unataka kufagirishie. So unaweza chagua mwambia kufagirishie ama unanyaga, unaweza endo mwambia kunyakishe na mbao mbao hizo mango za watu hii. Tuseme mango za watu hii. Ya, tuseme mango za watu hii. So ana kunyakisha na mbao mbao. Mbao mbao kwa 500, hiyo ni pieces kama mbao. Tuseme mbao. Hizo ni mango mbao. Wewe na wewe usikue na tamaa. Tumu unachukua hiyo hizo mapieces kama mbao, sikia ni mbao. Eh, ni mbao. Unaenda unatafuta pali pa kuuza. Let's say kama mtuka mimi. Mimi niliamwanga tu kwa direct tao kusumbuana na kanjo. So unaenda pale unatangaza hata unaweza anza hata na 70 bob. 70 bob. Kiono umemaliza zimebaki pieces kiasi unapeana na chuani. I'm sure hapo huwezi kosa kitu kama 500 ingine juu ama hata 700 hapo. Unaona? Tena una next time sasa unaenda unashika bei ya juu. Simple like hivyo tu ndo mtumba una hiyo ndo mtumba wase ugro. Uta grow hivyo pole pole bora usikuwe na matama. Hadi utajistukia pia unafungua mabel zako. Hivyo ndo mtumba ikonga. Cheki hivyo ya huko. Kuna gani kama siku za mwisho. Yeah, so guys ni hivyo tu. Si miss na maboma player. Konta tukunda vida ki. Yeah, full people. How to start mtumba business. At least nisaidie mtu hapo. Kuna mtu hapo nje na shangaa rada. Mapesa mingi ati mabel. Sijui unaambiwa mabel. Lazima uanze na mabel. Si lazima. Unaweza anza mtumba hata na punch. Kiyo na dhao pia ni poa. Mimi nilianzanga na dhao. Nilikuwa nauza chiffon tops. Na nilikuwa na nyaka na 100. Na nauza 250. Kwenye namalizia na 200 ama 150. Na unaona sikukosa kitu. Niliendeleanga tu hivyo mpaka penye niko sahi. So ni hivyo tu. Mtu asikwambie bullshit. Mtu asikwambie ujinga. Mtumbo unaweza anza hata na punch.
kwa tuko shule naitwa wangu aje so UG primary